Na MC naona anatangaza pambano lingine ambalo ni Hamidu Kwata ataingia kona nyekundu na Ayubu Hamidu anacheza na Ayubu Ula. Mfaume vipi? Hapa tunawafahamu vizuri hao. Mimi namfahamu huyu Ayubu Ula. Bondia Mbezi hapana. Kwata. Kwata ni bondia mzuri na ameshacheza mpaka fight nje nchi. Kwa hiyo ana experience, ana uzoefu. Sijajua mpinzani wake, kwa hiyo baada ya raundi ya kwanza mtaweza kujua nini kinaweza kikatokea mbeleni. Nini kizuri kwake Kwata ambacho wewe unakifahamu? Ana nguvu, anacheza in, anacheza ndani. Sasa sijajua kwa huyu bondia anacheza naye, unajua kila bondia anabadilika kutoka na mpinzani anayekutana naye. Kwa hiyo sijajua mpinzani anayekutana naye anaingia au anatembea. Kwa hiyo tutaona nini ambacho kitacho. Lakini uzito ni mkubwa. Ana uzito, ana punch, ana speed na ni mvumilivu. Bondia yote sijajua opponent wake. Na mtu msikiza Swasi alafu turudi hapa nini kwa kile ambacho anakizungumza pale. Mwingine bali ni bondia Ayubu Ula ambaye yuko kwenye blue corner. Ayubu Ula huyo ndo ametajwa bondia ambaye ataenda kwenye kona ya blue. Ayubu Ula ambaye Mfaume ametuambia kwanza akimwona atatuambia, lakini mmoja anamfahamu vizuri. Kwata anamfahamu. Ayubu Ula hajamfahamu vizuri. Lakini kwa jinsi hivyo tuweza Mfaume tumeshapata hesabu kwamba bondia namna gani anaingia kupita pande huo. Na nadhani muda mrefu la Jimmy sijaona hii ni misi utalii misi nini? Sijaona hizi. Inapendeza mimi kwangu inapendeza. Sina tatizo. Wallahi inapendeza. Mashallah. Inapendeza kwangu. Ndio boxing. Mfaume anajua balizi akiwa Philippines akiwa huko Hong Kong wapi? Inapendeza sana. Kiukweli inapendeza sana. Inapendeza kusema kweli. Na hii itasaidia kwa asilimia nyingi sana kuweza kupata wadhamini wengi kwa sababu kama hivi ni burudani, laza, eneo zuri, hamna usumbufu, hamna shida. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa sasa hivi ni kama yani ukitoa mpira ni boxing na michezo mingine. Ndio. Yeah. Na bwana nimeiona bukta Ayubu Ula hapa nakumbuka Rocky zile. Nimeona amepiga bendera ya Marekani. Sasa nikakumbuka katika zile sikumbuki ni pati hipi ambayo Sylvester Stallone alikuja kukabidhiwa. unajua pengine Mfaume atuambie kuna bukta ambayo ukivaa unajiona una bahati au unajiamini zaidi. Inategemea labda amepewa gift labda na ndugu yake labda yuko nje ya nchi. Lakini vizuri zaidi kwa sababu amevaa bukta pale ina nembo imeandikwa WBO. Ni World Boxing Organization. Kwa hiyo ni ubingwa ambao anachezea Namibia. Lakini huyu sidhani kwamba alishawahi kwenda Namibia kucheza kwa sababu kwanza ambao. Kwa unaona ni zawadi aliyopewa na ndugu yake. Aliifumania sehemu. Maana hiyo ukifika unabandikwa kabisa. Kwamba unachezea ubingwa au round 12 unabandikwa. Kwa hiyo huyu unaona kapewa zawadi na ndugu yake. Upati ovyo hiyo. Au Kwata akampa mwenye. Hapana. Kwata sasa ndiye. Kwata ndiye kucheza ubingwa wa WBO. Sasa bwana nachoangalia hapa ni kwamba hata bondia sasa anajiuliza nikienda nikipijwa na mbwembwe zote hizi. Bwana Kwata mbona simuelewi? Mbona kama nani? Enter the Ninja. Kwa lake mbona mzito sana? Ujue hata mikwala. Ujue kutoka na jinsi weight yake na unavumana na mpinzani wake kilo ni sawa. Ila ametreni vizuri. Kwata alikuwepo na alisema jana kwamba ametrain vizuri, lakini katika kitu ambacho yakizungumzia akasema unaweza uka mimi ishawahi kunitokea Urusi. Nimekutana na bondia ni weight kubwa kama Abdallah Mbabe au Tua Kiduku, nikaambiwa wewe kilo 63. Nikakataa. Nikasema nishieni mzali. Mizani mitatu nikaona kweli. Kwa hiyo nilienda na James Sangi. Akaambia bwana hawa jamaa wanakula sana. Alafu wanapata muda mzuri wa kupumzika, kwa hiyo wana mili mikubwa, kilo ndogo, na ndio maana hata huyu kilo zake ndogo ni mwili mkubwa, ametengenezwa vizuri. Kuna sana hapa kuna kitu kitatokea. Jimmy, wewe kama bondia unapoingia ulingoni, je, wewe unautizama mwili wa mpinzani wako ili kupata vitu fulani? Mwili sio unaweza ukawa mwili wake mkubwa lakini ukawa umemzidi vitu vingi, kwa sababu mchezo huu unahitaji akili nyingi kuliko hata nguvu. Nguvu ni ya ziada tu, kwa sababu mtu anaweza akakupiga punch ya kawaida na ukakaa. Kwa hiyo akili nyingi, kwa mtu anaweza akala mwili mkubwa, wewe ukaona maujuzi ukawa uko vizuri na ukampiga KO. Tumsikize Wasiwasi pale akitupa maelekezo kuhusiana na mchezo huu. Anthony Rutta na jaji wetu namba moja sio mwingine bali ni Pendo Njau
Judge namba mbili ni Abdallah Neneko na judge namba tatu ni Sakwe Mtulya. Pambano hili itakuwa ni la round 8 na sasa naona mabondia wakiwa wanajiweka sawa tayari kwa kuweza kumsikiliza referee kile ambacho atawaambia. Jua ya kwamba haya ma, tunasubiri maneno maelekezo kwa sababu lazima sheria itangazwe. Naona Kwata alikuja na cheni moja nzito kwa hiyo lazima ivuliwe kwanza. Silaha hiyo. Championi Precision Air, Clouds Media Group, Euromax, Smiles Cars, Boresha Radio, KB's Hotel, Global TV Online. Mnacheza pambano la round 8. Naomba mcheze vizuri. Ila mpigane kweli kweli. Watu waone kweli mmejiandaa vizuri. Kesho na kesho kutu watu wakisikia mnaenda kutuwakilisha huko nje, wajue kweli vile ni vifaa. Mpigane kweli kweli. Yes. Naona kona zote ziko tayari. Everything is good. Seconds out of the ring. Nimefly. Kumbe marefari wachonganishi. Wanakumanisha mzuka. Hapana, anatoa ushauri na sana. So ushauri. Ushauri bwana. Ili muende nje. Piganeni vizuri. Ili muende nje. Unapokwenda nje tuna round 1. Haya, tuangalie hapa round ya kwanza hiyo kile ambacho tunataraji kukiona na ni round ambayo inaonekana mara nyingi huwa ni ya kuangalia nani anafanya nini. Na unaweza kuangalia kile ambacho yuko anaongea mfaume kwamba kuna kitu ambacho tunaweza kukiona kwa bondia huyu ambaye ameshaanza kupigana Kwata na jinsi anapokwenda mpinzani wake anaonekana kama vile kuna kitu aliambiwa dhidi ya mwanzake na anajaribu kukiepuka. Kaume, mimi nilipambano kwa round hizi 4 sidhani kwamba majaji watatoa maamuzi. Kwa jinsi ninavyoona Hamidu Kwata ameshajua udhaifu wa mpinzani wake na amejiandaa vizuri kama unavyoona, anapiga ngumi target, anapiga punch.